Nakumbuka miaka michache iliyopita kulikuwa na COVID Tanzania, na watu wengi hata juzi tu tulisikia tishio kwamba wale Gen Z ambao ni vijana baada ya uchaguzi na wakati wa uchaguzi walianguka, walikuja juu na wakawa na nia kubwa ya kwamba labda tutaendelea na mapambano, labda wataendelea kuleta vurugu katika nchi, na watu wengi walikuwa wameogopa. Baadhi ya watu walienda kununua mchele kilo 100, kilo 50, wengine wakanunua sukari nyingi, wakanunua na unga wengi, wakiogopa kwamba hivi itakuwaje. Lakini baada ya pale matokeo ya uchaguzi yalipotoka, pia tunaendelea kuwa na wakati mgumu. Na asikudanganye mtu, wakati ambapo huwezi kwenda sokoni, na kuna watu wajitia wajanja wakaenda sokoni wakapigwa elimu, na kuna watu walikosa kazi ya kufanya, kwa sababu kuna watu wanafanya kazi za kila siku za kuuza vitu, walikosa. Kuna watu walikana njaa siku 3, kuna watu walikana njaa muda mrefu. Hada za watoto wengi zilishindwa kupatikana kwa sababu mji ulikuwa umezingirwa, na kila ulipopita ulitakiwa kuonyesha kitambulisho. Jiona leo nataka tutoke kwenye somo la undani kidogo, si kulingana na ile COVID, si kulingana na uchaguzi, bali kulingana na maandiko. Mambo kama hayo sio mageni, yameshatokea, na kuna uwezekano mkubwa leo upo hapa kanisani, lakini umepitia wakati kama huu. Inaitwa nguvu ya kumaliza mzingiro katika maisha. Mzingiro kizungu kizuri naitwa siege. Siege ni watu huwezi kutoka wala kuingia mahali, wamekaa kizuizi au vizuizi. Sasa ili kunielewa, kwa upole na kwa unyenyekevu mkubwa, kwa dakika chache naomba tusome pamoja kitabu cha Wafalme wa Pili, ile sura ya 6 mstari wa 24. Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa 24 mpaka mstari ule wa 33. Ni parefu kidogo, lakini nataka tujifunze kitu fulani. Naomba unisikize kwa makini. Naomba pia nipate neno kwenye screen tafadhali. Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari kuanzia wa 24. Maandiko yanasema, ikawa baada ya hayo Ben-Hadad mfalme wa Shamu akakusanya majeshi yake yote, akakwea akausuru Samaria. Njaa ikawa kuu huko Samaria, na tazama wakausuru, hata kichwa cha punda ikapata kuuzwa kwa vipande 80 vya fedha, na kibaba cha mavi ya njiwa kwa vipande 5 vya fedha. Ikawa mfalme wa Israeli alipokuwa akipita ukutani, mwanamke mmoja akamwita akisema, unisaidie bwana wangu mfalme. Akasema, Bwana asipokusaidia nikusaidieje? Mimi ya sakafuni au ya shikizoni? Mfalme akamwambia, una nini? Akajibu mwanamke, huyu aliniambia, mtoe mtoto wako tumle leo, na mtoto wangu tutamla kesho.
basi tukamtokosa mtoto wangu tukamla. Nikamwambia siku ya pili, mtoe mtoto wako tumle, naye amemficha mtoto wake. Ikawa mfalme aliposikia maneno hayo, mwanamke aliyalua mavazi yake, naye alikuwa akipita juu ya ukuta. Na watu wakaona, tazama, alikuwa amevaa magunia ndani ya mwili wake. Ndipo akasema, Mungu anifanye hivyo na kuzidi, kikimbakia kichwa Elisha mwana wa Shafti juu yake leo. Lakini Elisha alikuwa akikaa nyumbani mwake, na wazee wakikaa pamoja naye, na mfalme akamtuma mtu kwa mbele yake. Lakini hata kabla hajafika kwake, yule aliyetumwa akawaambia wazee, je, mwaona jinsi mwana wa muuaji alivyotuma aniondolee kichwa changu? Angalieni, huyo aliyetumwa akifika, fungeni mlango, mkamzuie mlangoni. Je, sauti ya miguu ya bwana wake haiko nyuma yake? Imeshindikana kuonyesha kwenye skrini. Kuna tatizo? Nitaka tuende pamoja. Nahitaji tuwe katika spidi ya pamoja. Hata alipokuwa katika kusema hayo, tazama, yule aliyetumwa akamshukia, naye akasema, angalia, mabaya haya yatoka kwa Bwana. Kwa nini mimi kumgoja Bwana tena? Sura ya 7 mstari wa kwanza. Elisha akasema, lisikie neno la Bwana. Bwana asema hivi, kesho panapo saa hii kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli, na vipimo vya shayiri kwa shekeli langoni pa Samaria. Nisikize kwa makini. Katika Israeli kulikuwa na njaa, na pembeni ya ukuta kulikuwa na jeshi mazingira. Wasiruhusu watu kutoka kwenda kununua vitu njiani. Yaani sasa na Dodoma, tunaona sokoni pale Dodoma pamejaa vyakula vyote. Sasa kukawa na jeshi katikati ya Dodoma na mikoa mingine. Kwa baada ya miezi 3-6 chakula chote kinaisha. Hakuna chakula kinaingia Dodoma. Ndivyo ilikuwa kwa Israeli. Ikafika hatua wanawake wakawa wanakula watoto wao. Unajua, umeshasikia mwanamke anakula watoto wake? Aliye sana. Hiyo ilitokea katika Israeli. Maana njaa ilikuwa kali, shida ilikuwa kubwa. Lakini tatizo kubwa ni kwamba mji ulikuwa umezingirwa na jeshi, na hakukuwa na namna ya kutoka. Leo tunasema nguvu ya kuondoa mzingiro. Kwa watu wakikuzunguka pembeni, una namna ya kutoka, unaitwa mzingiro, siege. Ndivyo ilikuwa kwa Israeli. Sasa leo unaweza kudhani kwamba ni kitu cha kawaida. Mzingiro katika maisha yako ya sasa hivi maana kubanwa. Pesa zimegoma. Umeanzisha kibanda cha kuweza kuuza vitu, wanaita kigenge. Vitu vyote vikauza kama mimi na hizo hizi. Ukaenda kufungua duka mahali, ukawa ndio mteja mkubwa wa hilo duka. Hakuna kinachozunguka. Unaweza kuwa umeenda kupata kazi sehemu, mshahara wa kulipi mwezi wa kwanza wa pili, unaambia subiri. Kwa sababu amekubana, ana hela zako za miezi 3 iliyopita, huwezi kuondoka, inabidi usubiri. Ukiondoka umeachia hela zako na hakuna mkataba uliorudishana. Kwa hiyo inaitwa kuzingirwa. Ukiangalia asubuhi katika chakula ulichonacho ndani ya nyumba, kilichobaki akikuchukua hata siku 3. Kwanza siku 3 nyingi, kesho tu utakula nini? Ule unga uliokuwa umetunza, ujui kesho utakuwaje. Na mazao ndio unaenda kupanda sasa hivi. Maisha yamezingira, hakuna namna ya kuweza kutoka. Leo nina habari njema kwako. Mungu anakupa taarifa. Kama utaamua kubadilisha mawazo yako na mtazamo wa vitu unaona, haitapita masaa 24. Ujumbe wa Mungu ni wa leo. Na ndivyo alimwambia Elisha, nenda kamwambia mfalme kwamba kesho muda kama huu tunakuwa ibada. Usikilaji wote utakuwa umekwisha katika jina la Yesu. Mungu ataangusha kinakupana, atakupa neema ya kutoka katika jina la Yesu. Yale madeni ambao unakopesha watu na walipi, Mungu anaenda kuzingira neema, atatoa zingira, atakupa neema. Na hiyo ndio neno la Bwana jioni leo. Sasa sikiliza mstari wa 7.
sura ya 7 mstari kuanzia wa 2. Sikiza kwa makini. Anasema basi yule akida ambaye mfalme alikuwa akitegemea mkononi mwake akamjibu yule mtu wa Mungu akisema, tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni, je, jambo hili lingewezekana? Kwa kuna watu hapa wamekaa, wewe mimi miaka 5 yote nakangaiza kuchubele ndio ndio wanatia moyo. Sikiliza. Ndicho alichosema huyo akiba. Anasema akamwambia, wewe utaliona kwa macho lakini hutakula. Kuna laana ya kutoamua kutii neno la Mungu. Lakini kama utaamua kulitii jioni leo, naomba nikwambie Mungu wa masaa 24 anaweza kutokezea katika jina la Yesu. Mungu anaenda kuondoa mzingiro wa aina yote katika maisha yako. Wapendwa katika Bwana, maisha tunayoishi kama wanadamu tuna mzingiro ya aina nyingi. Acha ule ukuta wa Samaria ambao ulikuwa umezungukwa ukakosa chakula, lakini mimi na wewe kila siku tunazingirwa na vitu vingi, na tunamhitaji Mungu ili aweze kututoa. Kuna watu wamezingirwa na wasiwasi. Hofu sio roho ya Mungu. Biblia inasema kwamba Mungu akutupa roho ya hofu, alitupa roho ya ujasiri. Kesho itakuwaje? Kesho watoto wataendaje shule? Ada sina. Mimi na familia yangu tutakula nini? Kuna mtu anafanya kibarua, anaogopa atafukuzwa kibarua. Hivi kesho nikifukuzwa kibarua au yule bosi wangu amekufa, mimi ninakwenda wapi? Nitakuwa mgeni wa nani? Kwa maisha ya mwanadamu yamejaa mahangaiko. Lakini na habari njema jioni leo. Kitabu cha Wafilipi sura ya 4 mstari wa 7 anasema, msisumbuke kwa neno lolote, bali kwa kila neno kwa kusali kuomba haja za mioyo yenu zijulikane na Mungu, na Mungu wa amani atawahifadhi roho na nia zenu katika Kristo Yesu. Ukiona unakuwa na roho ya mashaka, roho ya hofu kuhusu kesho, ikatae. Tumia neno la Mungu la kusema kwamba Bwana ni ngome imara, sitaogopa. Usiona maneno mengi ya kujieleza, lakini naomba nikwambie Mungu wa masaa 24 anaweza kukupa muujiza wa kutoka katika shida ambayo unapitia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sema, hofu sio sehemu yangu. Mimi ni jasiri kama simba. Siogopi kitu chochote. Iwe kesho yangu ina utukufu, najua Mungu atanisaidia katika jina la Yesu. Hata mapito haya, hata mateso haya, najua yatapita, kwa maana nina imani na Mungu na siogopi katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna watu, huyo kwanza amezingirwa na hofu, sijui nani kinachooka na kila mtu. Kwa ukitoka nje ya nyumba una hofu, lakini la pili unazingirwa na dhambi. Kuna mtu ambaye anampenda Mungu, anamtamani Mungu, lakini ana hasira ndani sio ya kawaida. Amejaribu njia zote, hasira haishi. Tatizo ni kwamba ile hasira mpaka yeye mwenyewe inamuumiza, kwa sababu anajikasirikia hata mwenyewe. Mmoja alikuwa ni mama, alimpiga mtoto wake mpaka anasema jamzae. Amezingirwa na hasira. Ukimfuata na kwambia mwenyewe, baba sielewi kwa nini nilimpiga mtoto wangu, kwa sababu mwingine amezingirwa na dhambi ya uzinzi. Anakuwa ameokoka vizuri, lakini akiona wanaume, akiona mabinti, akili yake inawaka moto. Amezingirwa. Anampenda Mungu, anaimba kwaya, anakuja hata kuhubiri, anakuja hata kusali, lakini amezingirwa na dhambi. Anajaribu kutoka, hakuna mlango wote wa kuweza kutoka. Mpendwa katika Bwana, na habari njema kwako. Kitabu cha Yohana sura ya 1 mstari wa 7, sura ya 1 mstari wa 7 anasema, tukisema hatuna dhambi tunajidanganya, lakini tukitubu na kuzungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na haki na atuokoa sisi na maovu yote. Dawa ya dhambi sio kukimbia. Dawa ya dhambi sio kuweka mikataba. Mmoja ameweka kwa mikataba, Mungu nilifanya tena dhambi, naomba niue. Why? Yesu anapaswa
nguvu wewe ya kushinda dhambi. Usichoke kuomba, Mungu atakupa ushindi. Dawa ya dhambi sio kuendelea, dawa ya dhambi ni kutubu, alafu unaikabidhi mbele za Bwana nguvu ya ushindi. Ndio maana tunasema usisutie katika maombi yako. Ni Baba, najua dhambi inaweza kunizingira, lakini naomba msaada nisingie tena. Niepushe na yule mwovu, kwa sababu mitego ni mingi. Ngoja nikwambie, anayekufanya ushinde dhambi sio wewe, ni neema ya Mungu. Sema, kwa damu ya Yesu ninashinda dhambi zote. Ule mzizi wa dhambi ndani yangu, mzizi wa chuki, mzizi wa maneno ya uongo, mzizi wa uzinzi, mzizi wa chuki, mzizi wa hasira, ng'oka kwa jina la Yesu. Kuanzia leo mimi ni mshindi. Dhambi haitatawala mwili wangu wala haitatawala roho yangu, katika jina la Yesu. Nimekwambia wa kwanza, katika kanisa kuna mazingira ya mtu ana mazingira wasiwasi kwa sababu ya uchungu, hajui kesho atakula nini. Nimekwambia soma Filipi sura ya 4 mstari wa 5. Wa pili ni dhambi. Nimekwambia soma kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 1 mstari wa 7 hadi 9. Jambo la tatu ambalo linasikia watu wasema ni magonjwa. Asikudanganye mtu. Ukitaka kuelewa magonjwa yanaweza kukuzingira, unaweza kushangaa umepata ugonjwa, akiba yote unayo. Ugonjwa unakuzingira kwa uhitaji. Juzi nilipata taarifa, kuna mmoja hapa shiko anakuja na bibi, unajua shiko bana bibi unakosa nguvu. Lakini shiko bana kuja tunamjua, tunapata nguvu ya support. Kwa hiyo bibi, lakini juzi alikuwa mama anaela, baba anaela, wameuza kila kitu na mtoto amekufa operation. Amezingirwa pande zote. Hata kaleka akiba ambao wanasema mshikaji sana watoto wetu tunatunza, alikuwa shilingi 200. Hakuna kitu kinakula pesa katika nchi kama magonjwa. Ndio maana kila siku nakwambia baba, magonjwa yakitoka na ina maana. Nenda kaulize. Muulize baba pale. Juzi alimwambia anatakiwa shilingi milioni 1.2. Kwa unakuta umezingirwa na magonjwa, neema ya kutoka hakuna. Kila kitu kimesimama. Marafiki wamekukimbia. Ukitaka kuelewa kama una marafiki kweli, siku ukiwa unaumwa uko hospitali, mpigie simu rafiki wa kwanza. Ndio utajua wanadamu wanajua kuongea. Maisha yamejaa vitu vingi. Siku una shida ya ada, mpigie simu rafiki, unasema ni rafiki yako, utasikia atakachokwambia. Mpendwa katika Bwana, uzingiro wa ugonjwa sio tu ugonjwa ule unakuzingira, sio maumivu, matokeo ya kuwa na ugonjwa yanakula uchumi wote, yanakula akiba yote. Watu wengi wametoka hospitali wakapata muda sio kwa sababu wanataka walichokuwa nacho wakitegemea. Mpaka kile muuza juzi mmoja aliuza nyumba yake kule Dar es Salaam milioni 80, anaenda kutibiwa India, wanataka milioni 120 ili wabadilishe vitu vingi. Akirudi hana mahali pa kukaa, watoto wamechukuliwa na ndugu, hakuna namna, amezingirwa. Sema Baba, katika jina la Yesu, siku ya kuzingirwa kwako naomba unisaidie. Naomba nikakuita Bwana, inua msaada katika jina la Yesu. Na habari njema kwa kulikabili. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 2 mstari ule wa 24 anasema wazi kwamba Yesu Kristo alitoa magonjwa yetu, na kwa kupigwa kwake nyinyi mliponywa. Unajua, unaweza kusema kuja kwenye meza kwa kuja kushiriki meza kwa meza kwa, lakini naomba nikwambie hii ibada ya uponyaji. Unapopokea ile meza, kuna vitu vingi vinakufa katika magonjwa yako. Sasa kwa sababu ujui, unaanza kuendelea kama masikio, ni marufuku kuendelea kukua katika shirika za Mungu. Kwa sababu ukimwangalia Petro anachokisema, anasema kwamba kwa kupigwa kwa Yesu
Baba, kwa jina la Yesu, mazingira yoyote ya magonjwa ninayakataa jioni leo. Ndani ya masaa 24 ugonjwa wote ndani yangu kufa kwa jina la Yesu, kufa kwa jina la Yesu, kufa kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu, nena mema kwa ajili ya afya yangu, nena mema kwa ajili ya roho yangu, nena mema kwa ajili ya maisha yangu, katika jina la Yesu. Nimekwambia masikio ya kwanza, nimekwambia kwamba watu wengi wana wasiwasi, na nimekwambia kuhusu kitabu cha Wafilipi sura ya 4 mstari wa 5 basi. Nimekwambia kuhusu masikio ya pili, nimekwambia kuhusu masikio ya tatu ambayo ni magonjwa. Nimekwambia kitabu cha Petro wa pili kimetoa maelekezo namna ya kufanya. Sasa tuangalie mazingira ya 4. Mwanadamu ana mazingira. Kama Waisraeli walikuwa wamezingirwa na watu kule nje, wale watu ni aina mbalimbali ya mazingira ambayo yanaweza kutokea kwenye maisha yako pia. Aina ya 4 ni mazingira ya watu. Tulipokuwa tunaanza kanisa, tukaambiwa kanisa la maskini. Tulipojenga kanisa, tukaambiwa Freemason. Tulipoanza kuishi, tukaambiwa kwamba watu wanajitenga. Wanadamu wana maneno. Utakapoanza kuvaa vizuri, watakusema. Utakapoanza kula vizuri, watakusema. Utakapoanzisha biashara, watakusema. Utakapopata kazi nzuri, watakusema. Kwa jifunze kuwa na pamba kwenye masikio, kwa sababu maneno ya watu ni mwiba, ni sumu mbaya. Kwa jifunze kuweka pamba kwenye masikio, usijibu, kwa sababu ni mazingira. Badala ya kusikiliza maneno ya watu, angalia Mungu wako anasema nini kwa ajili yako. Kuna mmoja akasema tutawaona vitisho vinakuja asubuhi na mchana. Wanajaribu kuwaza, wanatafakari watu ni wa aina gani. Mmoja ameanza kusoma cherehani pale, wakaanza kumpigia. Binti mmoja anaandikiwa kurudi shule, wamegoma wazazi. Kijana ambaye amepata ajali ya pikipiki leo, tulikuwa tayari kama kanisa kumsaidia ile sekondari. Wanadamu wana maneno chokochoko kiasi na watakusema whether umefanya mema umefanya mabaya. Jifunze kuwa na pamba masikioni ili uishi kwa amani. Vinginevyo watakuzingira, wakiona wamekukosa na kulilia jina lako, yule ana tabia hii, yule ana jambo hili, watasema. Si unajua tunasema mzima maskini maana sio cha kwako, na usingizi watanyamaza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu midomo haulipii kodi. Kwa usipate shida, hakuna podi ya mdomo. Kwa watasema, watachoka. Sema kwa njia leo, kwa jina la Yesu Nazareti, kila aina ya mazingira ya vitisho ya maneno ya watu ninayafuta kwa damu ya Yesu, ninayafuta kwa damu ya Yesu. Yale ambayo maadui zangu wamesema nikute mimi, Baba sababisha ya wapate wao katika jina la Yesu. Bali mtumishi wako naomba nikawe sawa, nikaishi kwa ushindi katika jina la Yesu. Mzingiro wa mwisho kwa ujumla kwa jioni leo ni mzingiro wa kifamilia. Mzingiro wa kifamilia. Nilikwambia siku moja, tabia ya baba yako kama alikuwa na wake wengi na wewe ni kijana, jua hiyo wewe utafuta. Uwezi kuwepo usizi. Yesu ametulekea kati. Kama mama yako alikuwa mchawi, jua vitu vingi kukosa. Kama ndio baba yako na mama yako kudumu, jua wewe ndio yako utakushia sana. Kama baba alikufa mapema, mama ndio yupo kabla ya wakati, jua leo utakufa mapema. Tunaenda mazingira ya familia. Unahitaji msaada wa Mungu siku. Kama baba alikuwa maskini choka mbaya, lazima utakuwa maskini choka mbaya. Kama baba alikuwa cha pombe, lazima utakuwa cha pombe. Na ni neema ya Mungu tu unahitaji usiingie kule. Unahitaji
unahitaji msaada wa Mungu ili uweze kupona. Nilikwambia Jumapili, kuna watu, dada mtu amefukuzwa kwenye ndoa, mdogo mtu amefukuzwa kwenye ndoa, yule aliyopo naye amefukuzwa kwenye ndoa, wote wamekaa na watoto nyumbani kwa baba na mama, hawana wasiwasi kwa sababu wamezingirwa. Ile roho ya mazingiro kwenye maisha inakamata mtu na anakosa familia. Jioni leo nina habari njema kwako. Kila mazingiro ya kifamilia juu yako yanakufa katika jina la Yesu. Sema, baba yangu, baba yangu, mimi naitwa sana, lakini umenikopoa. Nimepokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninaomba mazingiro yote ambayo yamekamata ukoo baba yangu, ukoo mengi, ukoo taja, ukoo baba yangu, ukoo mengi, ninaomba Yesu na katika jina la Yesu. Ninaomba neema Bwana, ili uzingiro ambao umeshika maisha yangu achia njia katika jina la Yesu. Ndani ya masaa 24 jambo lolote ambalo limetokana na mazingira ya kifamilia shindwa milele kwa jina la Yesu. Amen. Kwa nimekwambia juu ya aina kubwa 4. Ngoja nikwambie kitu. Biblia inasema watu wanapotea kukosa, lakini Bwana Yesu katika kitabu cha Mathayo ile sura ya 6 anasema unapoanza kuomba jifungie chumbani kwako, kwa sababu msipayuke. Kupayuka maana yake, kupayuka ni kuomba bila kujua unataka nini. Watu wengi wanasema tuanze kuomba sasa. Baba nakushukuru. Sasa mimi nashinda na kuomba. Hata kama sio kwa sababu anachoomba. Wengine wanataka wakisikia anachokiomba ni kichekesho, anapayuka kwa sababu kumwambia aombe. Lakini unapopata maarifa unajua unaombea nini. Nimekwambia cha kwanza, wasiwasi. Ukiona wasiwasi unakuja, muombe Mungu, mkabidhi Bwana njia zako. Cha pili, nimekwambia dhambi. Ukiona kuna dhambi inakusumbua kwa muda mrefu, usikubali kuendelea nayo. Muombe Bwana Yesu aweze kuondoa uzingiro wa dhambi. La tatu, nimekwambia kuhusu ugonjwa. Nimekwambia kwa kupigwa kwa Yesu nyinyi mliponywa. Hairuhusiwi magonjwa kuendelea kukamata nafsi yako wala kuendelea kutesa maisha yako. Na mwisho, nimekwambia kuhusu wanadamu, watu ambao wanakuzingira, watu wanaokaa na wewe. Jifunze kutosikia sumu zao. Kuna wengine wanakaa kuona unapita ndio wanaongeza sauti ili usije wanakusema. Alafu ukishasikia utaliacha, itakuuliza, utakaa nyumbani. Mmoja alipigia simu, mchungaji, yaani Mungu ni mwema. Nimesikia anasema mimi na mume wangu eti hatuna watoto, eti hatuwezi kuzaa, eti nini na nini, sijui sasa itolewa, sijui na nini na nini. Mchungaji, Yesu wewe ni nyuma asikia usiku mzima. Nikamwambia dada, yaani Mungu alichokupa neema ni moja tu. Amekupa mdomo, masikio. Kwa hiyo kama nipita kusikia ni vingi. Lakini nitakapokuja kichwani kwako weka ukuta kupitia neno la Mungu. Katika Biblia hii sijaona mtu ambaye alitegemea Mungu akafa tasa. Alikuwa anahitaji mtoto na akakosa. Alipo ni muda tu. Katika Biblia hii sijasikia mtu akimsema vibaya, alafu yusema vibaya afanikiwe, watazika watoto wao. Wana usema sasa. Kwa jifunze kuweka pamba masikioni. Hayo mazingira yasiutese moyo wako, yasikupe tabu. Muamini Mungu kwa 100%. Alafu uone kama mazingira yatasimama. Mungu atakupa neema ya kutoka. Tunapomaliza, natamani turudi tena kwenye somo la kitabu cha Wafalme wa Pili, ile sura ya 6 mstari wa 24 ambao tulisoma mara kwanza kabisa. Tuangalie mambo makubwa tunaweza kujifunza kulingana na masomo ya ule mji ambao ulikuwa umezingirwa.
Kitu cha kwanza ni lazima uweze kujua, ukiwa na mazingira ya kifamilia, ya kiafya, ya kiuchumi, Mungu huwa hashiki kufanya chochote, anatuma neno. Jioni leo nasikia neno la Mungu. Kazi ya neno la Mungu ni kutoa kwenye mazingira. Wakati wa Israeli walizunguka katika mji wao wote, Mungu alimtuma nabii Elisha, nenda kawaambie kesho ndani ya masaa 24 muujiza utatokea, chakula kitapatikana. Kwa siku zote unapokuwa katika mzingiro, muombe Mungu akuletee neno. Tamka neno. Kuna mtu mmoja alipigia simu, mchungaji, ninapitia wakati mgumu, sina kazi, nimefuza, nataka kunifanyia kesi. Tamka neno. Nikamwambia tu, nikamwambia Isaya 54:17. Nenda kasome. Neno la Mungu lina nguvu ya kuharibu chochote kile. Neno la Mungu lina nguvu ya kuharibu kazi zote za shetani. Kwa cha kwanza, unapokuwa na uzingiro, tafuta neno la Mungu kutoa pale. Kama ni uzingiro wa mahitaji ya kila siku, jaribu kutafuta neno linalokusaidia kupata mahitaji ya kila siku. Jambo la pili tunajifunza, usifanye vianga na ujumbe. Jifunze wakati neno la Mungu linafundishwa, uwe na utulivu. Lisikie kwa bidii, alafu likae moyoni mwako, likusaidie. Kwa sababu tunasoma katika kitabu cha Wafalme ndio tunasoma sasa hivi, ile sura ya 7 mstari wa kwanza, 7:1-2. Yule akida akamwangalia Elisha. Elisha akamwambia, kesho utapata chakula, kesho utapata mimba, kesho utapata gari, kesho utapata nyumba. Mtu mmoja alikuwa anamsikia kwenye tunasema mimi mwaka unapokea nyumba kwa jina la Yesu. Wewe pia nimekwambia Mungu atakupa nyumba. Ndio maana hivyo. Sasa vile sisi Mungu atakupa aya sana. Sasa nani anajua jaza moyo wako? Ni wewe ndio unajua. Kwa hiyo utakosa kitu fulani ya moyo wako, Mungu atakupa jina la Mungu. Na Mungu amesema hivyo. Kila ambacho moyo wako unakihitaji Mungu atakupa. Kwa yule akida alipoambiwa kesho utakuwa na chakula, kesho utapata kazi, utapata ajira, kesho akasema inawezekana. Yaani nimeandika na yote kesho nipate ajira, kesho utapata chakula kizuri. Haiwezekani. Kwa yule akida akalaniwa, akaambiwa, akamwambia, angalia wewe utaliona kwa macho yako lakini utakula. Kisa akuliamini neno la Mungu. Jua neno la ujumbe wako. Kila aina ya mazingira ambayo yamekutesa kwa miaka mingi, ndani ya masaa 24 nenda kuondoka katika jina la Yesu. Hakuna kitakachobaki. Kwa sababu Bwana ametamka. Na ndivyo itakavyokuwa juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu, Mungu hutumia watu wasiotarajiwa ili kuleta majibu. Narudia tena, Mungu hutumia watu usiowatarajia ili kuleta majibu. Ishi na watu vizuri. Usipende kugombana na mtu pasipo sababu. Usipende kujitenga na watu pasipo sababu. Jitenge kwa sababu ya mshiko mtimu, lakini jitahidi kuwa na uhusiano mzuri na watu. Walioleta chakula katika mji wa Samaria sio watu wa Israeli, sio watu waliokoka. Ni watu ambao wamjua huyo Mungu ambaye Israeli anamwamini. Yusufu alipokuwa gerezani, aliyeungamanisha na mfalme kule mfalme, hakuwa mtu ambaye ni Israeli. Alikuwa mtu ambaye ni mlevi wa kawaida kabisa. Heshimu watu wote. Ishi na watu wote kwa amani. Kwa sababu Mungu hutumia wanadamu wengine kukubariki wewe. Na ujui mlango gani Mungu atautumia kwa ajili ya kubariki maisha yako. Hata kichaa barabarani, kuna mmoja alikuwa anataka kumwona Mungu, kichaa akamsaidia kumpiga roho wewe. Kwa kuna neema kwa mtu yoyote ambaye unaishi naye. Mungu ameishi kwa kubali kuishi naye, amekubali kuwa karibu na wewe, ana sababu maadamu akubadilishe kwenye imani yako. Jitahidi usikubali na watu pasipo sababu. Jitahidi kuishi kwa amani na watu.
Biblia inasema jitahidi kuishi na amani na watu wote na huo utakatifu ambao pasipo huo hamtamuona Mungu. Watu waliokomboa taifa la Israeli kulingana hii maandiko tuliyosoma walikuwa wakikoma. Kuna wimbo unaitwa vitisho vya washauri. Basi Mungu tunaongea yake leo. Bwana Yesu asifiwe. Wale wakoma walipotembea na ukoma wao wana vitu vyao, Mungu akasababisha kila hatua kitu kinakuwa huruma ya radi. Wale wajeshi wakachukua kakili, ndipo Waisraeli wakapata chakula, wakapata mahitaji. Mwanadamu yoyote unayekutana naye mwishi, ujui kupitia yeye Mungu alikusudia nini katika uzima wako. Usimdharau mtu yoyote. Jua Mungu ana njia kubwa za kuweza kusaidia. Jambo la tatu, nisikize kwa makini. Hao watu walikuwa wamezingirwa. Leo inawezekana una ajira, una kazi, unakaa asubuhi mpaka jioni, umelala mpaka ushindwe kulala. Leo inawezekana una ugonjwa unakusumbua, umekaa nyumbani una cha kufanya. Leo inawezekana chakula nyumbani hakipo, ujui itakuwa nini kwenda kula. Leo inawezekana kabisa yule mtu ambaye alikupa ajira akulipe mshahara, ujui itakuwaje. Huo unaitwa kuzingira. Kwa Waisraeli walikuwa wamezingirwa na majeshi makubwa pembeni na hawana chakula. Wangeendelea kukaa ndani ya ule mji, wangepotea. Jifunze kutoka. Wakati tunapopitia mapito magumu, jifunze kutembea. Jifunze kwenda kutafuta ajira. Kama ulikuwa umeapply kazi sehemu wakakunyima kwenye kiwanda mwaka uliopita, nenda leo ka-apply, tengeneza CV yako vizuri, tengeneza barua yako vizuri, kaombe tena kazi utapata katika jina la Yesu. Usikubali kama ulijaribu biashara alafu ikafeli, jaribu kuwaza biashara nyingine nzuri zaidi, alafu muombe Mungu aanze tena, kwa sababu neno la Mungu limekuja leo katika jina la Yesu. Ina maana chochote kilichoshindikana wakati uliopita leo kitawezekana katika jina la Yesu. Kwa maana neno la Mungu ni la leo, sio la jana. Na Mungu tunapokuja kanisani hatuji kupiga story, tunaleta ujumbe kutoka kwa Bwana. Kwa hiyo yule anayopokea kile anapokeaje pia katika jina la Yesu. Yawezekana umeambiwa magonjwa hayawezi kupona. Leo nenda kaya ambacho tunakataliwa kula. Nisikilize kwa makini. Mungu anataka uchukue hatua. Usikae pale pale usubiri. Hata kama umefukuzwa, nenda kajaribu tena. Hata kama unajaribu kitu kashindikana, nenda kaombe tena. Hata kama unataka kuwa mtaji kashindikana, nenda kaombe tena. Mungu atakupa mlango katika jina la Yesu. Ndio maana ya kuleta ujumbe wa Bwana jioni leo. Kwa sababu ile mambo inaitwa mzingiro. Mungu anabadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la mwisho, Mungu anaweza kubadilisha maisha yako kwa ghafla. Mungu sio hatua. Ndio maana mtu anakuambia wawezaje kuanza kuhusu kupata pesa akati ulikuwa na pesa za kidogo. Mungu anabaki. Walikuwa hawana unga, walikuwa hawajai kulima hata shamba, hawana hata mazao shambani, lakini ndani ya masaa 24 unga ulipatikana, chakula kilipatikana, wanyama walipata chakula. Leo natamka kwako katika jina la Yesu, chochote kilichofanya mazingira juu yako ndani ya masaa 24 kinakuachia kwa jina la Yesu. Na Mungu atakupa neema ya kutoka kwa ushindi mpya tena na kuweza kutembea kwa jina la Yesu Kristo. Unapaswa kukumbuka yafuatayo. Pokea neno kwa imani. Ukisikia neno linatoka madhabahuni, tutajifunza kuhusu nguvu ya madhabahu kidogo kwa kifupi sana Jumapili. Ukisikia neno linatoka madhabahuni, ulichukue kwa umakini, usilizoee. Jua Mungu anaongea na wewe. Usije ukadharau akiongea mchungaji, anaongea kiongozi, amesema kwa niaba ya Mungu aliye hai. Lichukue neno kwa kutetemeka, ukijua Mungu anaongea na nafsi yako. Jambo la pili, chukua hatua imani. Imani sio kukaa. Kama ulikuwa una kazi, nenda katafute kazi. Kama ulikuwa umeanza biashara, nenda. Kama hujaanza biashara, nenda kaanze biashara.
Kama ulifunga biashara, kafungue biashara. Chukua neno la Mungu liloongea na wewe leo. Ndani ya masaa 24 Mungu anafanya kitu kipya. Usikae kimya. Haleluya. Cha tatu, kuwa na lugha nzuri. Jiepushe kujifunga baraka zako kwa midomo yako mwenyewe. Mfano rahisi tu. Unamwambia mtu, aisee, hiki kitu kilichofanya chukua shilingi 5,000. Acha tumia na mwingine Mungu. Hapo naona mtakatifu. Mdomo wake. Akaenda nyumbani, baba anaomba chakula. Baba anaomba chakula. Hilo anakataa kwa kujifunga. Na watu wanatabia hizo. Kwa anabarikiwa, alafu midomo yao inachukua kukataa baraka. Jifunze kukaa kimya. Jifunze kupokea kwa imani. Sio lazima ukatae. Mwache Mungu mwenyewe akusaidie. Usiwe na haraka ya maneno yako, kwa sababu maneno unayosema inaweza kufunga au yakakufungua. Kwa makini na kila neno unalosema, kwa sababu lina nguvu. Yule akida akasema, wewe, yaani nikapate kazi mimi, yaani mimi nimefanya biashara, nimeuza genge bwana, nilijaa lakini nilifilisika yote. Ama nimegenge hata kitu maneno. Lakini kwa sababu Bwana amesema leo bila kufungua tena genge kwa jina la Yesu. Mungu atakuona. Kwa sababu tuende, kwa sababu akili zetu zinatutuma. Tunaenda kwa sababu neno la Mungu limesema. Haleluya. Jambo lingine, kataa hofu. Kataa hofu. Hivi nikifanya hivi itakuaje? Acha iwe, Mungu atakutetea. Ili nikivuka bahari ya Shamu tutafika katikati bahari karudi tena. Hivi ukuta wa Yeriko ukianguka hata moyo akaniangukia itakuaje? No. Mungu aliyekuumba atakutetea, maana Mungu atakutetea yeye. Ondoa kitu kinaitwa nini? Kesho nitakula nini? Kesho nitafanya nini? Mungu anaonyesha lengo gani atakupatia. Ondoa lugha ya kuwa na imani na Mungu, alafu jitume, alafu mwache Mungu akafanye kile ambacho anaweza kusaidia. Jambo la 5, kuwa na mipaka na watu. Ishi nao vizuri, lakini kuwa na mipaka, kwa sababu ya maneno ya sumu. Mtu ambaye anaweza kukuzua vizuri zaidi ni rafiki yako karibu. Ni mtu ambaye ni shoga yako, sio mtu ambaye ni mtu ambaye mnacheka naye, mnapiga naye tano, ndio anaweza kukudhuru. Kwa kuwa na mipaka, kuna vitu utakiwa kumwambia mtu. Usimwambie mwanadamu siri zako za ndani. Usimwambie mwanadamu mambo yako mengine ni ya kuficha na kukaa nayo. Kwa sababu ukimwambia, kesho atakapokuwa na nafasi atayatumia kukulalua. Kuna mtu mmoja alijia baba nisaidie. Nikampa ombi, alikuwa na shida kubwa sana. Nikamsaidia kuomba, alikuwa anapambana na usi wake. Kwa nikamwambia usiku kama jifunze atembea hivi, chukua ombi, aenda kufanya hivi, kafanya hivi. Juzi akaenda kwa Mungu akampa neema, akampa ile nafasi. Kwa juzi kaenda kwa usi wake. Sema unajua hapa mbaya wako bosi ni yule pale sako. Anafanya mchungaji, lakini bwana huwa anaombea watu sana mbaya. Sasa jamani, rafiki yangu, kwa nini asijue kwa unasema anaombea mbaya sana wewe? Sasa ndio mambo ya Bwana ndio inarudi tena. Kwa hiyo utaenda jioni kwa ajili ya kahawa. Akanipokea vitabu vyote. Nikasema ndio mwanadamu, Bwana Yesu asifiwe. Usimwamini mtu yote na siri zako. Never. Atakugeuka, atakurudia vibaya. Hakuna rafiki kama Yesu. Ndio rafiki yako. Tumia muda mwingi kumuomba Mungu. Labda hiyo kwa ajili ya maombi, lakini vinginevyo chukua makini sana. Siri za moyo wako mwache Mungu akusaidie. Sio lazima kumwambia kila mtu habari zako, kwa sababu leo anakupigia na watu wanakuja na kwambia unajua mimi wangu naona kumwambia wao. Alafu yeye anakaa kimya na kwa sababu yeye ni Tanzania, anachukua kwako ndio anaanza kuyauza. Kwa wazi hivi, unajua chakula hakuna nyumbani siku hizi, anataka naye siku unasemaje? Unajua kanisani siku hizi atuombe sana, anataka naye akishapata kwako ndio anataka kujia kujengea kazi.
machache na kujifunza namna gani ya kuenenda katika maisha yako. Jambo la mwisho, jifunze kujenga madhabahu. Jifunze kujenga madhabahu. Madhabahu ni nini? Madhabahu ni kuwa na nafasi ya maombi kwa ajili ya maisha yako. Kupata muda wa kupiga magoti ili kuweza kumwambia Mungu haja na shida za moyo wako, ili Mungu mwenyewe akaweze kuingilia kazi na kufanya jambo kubwa kwa ajili ya mabadiliko yako. Sema, Baba, kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu. Jioni ya leo, ndani ya masaa 24, neema zangu zinarudi. Ule mzingiro juu yangu unabomolewa kwa jina la Yesu. Baba, ndani ya masaa 24, ile biashara inaenda kuuzika katika jina la Yesu. Mungu amenitoa katika mzingiro, amenipa neema na ushindi kuanzia sasa. Ninakataa roho ya hofu, ninakataa mashaka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Biblia inasema kwamba fanyeni jambo hili kwa ajili ya kukumbuka. Kwa sababu sisi tumesimama katika hali za Yesu. Tunapochukua hatua kutoka mbinguni pale mbinguni pale kuja hapa, kumbuka hali za Mungu juu ya maisha yako. Lakini kumbuka meza hii inakuungamanisha na nguvu ya masaa 24 kufanya mambo makubwa. Haleluya. Chochote ambacho kimeshindikana leo kinaenda kuteguka katika jina la Yesu. Amen. Kupitia meza hii Mungu ataenda kubadilisha historia yako ndani ya maisha. Haleluya. Kwa unapokuja mwambie Baba, nimechoka lakini najua leo ninaposhiriki meza hii najua ule asiyeshindwa Yesu Kristo. Ni watu wa ibada. Sikiliza kwa makini. Nikamwambia unamwita sana. Watu wengine wanamuita mchungaji. Watoto wangu wanamuita baba. Pia heshima kwa mchungaji wako Bwana Yesu. Kiwango ananiita mume. Mama yangu ananiita mtoto. Lakini mimi naitwa sana. Yule maji tofauti. Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu ni Mungu ila ana maji tofauti. Mungu Mwana ni mkombozi wako. Ndio maana nakupa nafasi ya kwenda kwenye kibao mbele za Mungu katika jina la Yesu. Mungu Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Mungu Roho Mtakatifu anakaa na wewe. Mungu yule sio Mungu mwingine. Mungu Baba yuko wewe. Ni Mungu yule. Ila jinsi anafanya kazi ndio tofauti. Unapoenda kushiriki meza ya Bwana, unapoenda kushiriki meza ya Bwana, unajiungamanisha na Baba, Mungu Bwana na Mungu Roho Mtakatifu. Anasema aliyoko ndani yangu, mimi niko ndani ya Baba, na Baba yuko ndani yangu, na Roho Mtakatifu yuko ndani yake. Ina maana wewe unaishi na Mungu ndani yako. Wewe ni Mungu katika
ushiriki leo. Natamani ujue neno hilo. Tusome pamoja kitabu cha Luka sura ya 16, sura ya 22 mstari wa kuanzia 14. Anasema hata ilipofika aliketi chakulani, Luka 22:14, yeye na mitume pamoja naye, akamwambia, nimetamani sana kuila Pasaka hii pamoja nanyi kabla ya kuteswa kwangu. Kwa maana nawaambia kwamba siri tena hata itakapotimizwa katika ufalme wa Mungu. Akapokea kikombe akashukuru. Akapokea kikombe akashukuru. 22:17-18. Maana nawaambia tangu akapokea kikombe akashukuru, akasema, twaeni hiki mgawanye nyinyi kwa nyinyi. Maana nawaambia kwamba tangu sasa sinywi tena mazao ya mzabibu hata ufalme wa mbinguni utakapokuja. Akatoa mkate akashukuru, akaumega, akawapa akisema, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Kikombe nacho vivyo hivyo baada ya kula, akasema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu. Leo ni vitu viwili ninakushiriki. Moja, mwili wa Yesu. Mbili, damu ya Yesu. Mwili wa Yesu kuondoa magonjwa na maradhi yote. Damu ya Yesu mkataba wa Mungu kwamba ni mtoto wa Mungu na shetani hana mamlaka juu yako, na vyote pamoja vinaenda kuvunja mazingira yoyote katika maisha yako. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru jioni leo. Asante kwa ajili ya wema wako na fadhili zako Bwana. Tunashukuru kwa ajili ya meza hii ambayo umeandaa mbele zetu. Tunachukua Baba mikate pamoja na divai, kinywaji hiki ambacho kimetengenezwa kwa mikono ya wanadamu. Tunaliachilia na kupulizia nguvu ya Roho Mtakatifu. Kuanzia sasa, ewe mkate, pokea nguvu kwa Yesu katika jina la Yesu. Ewe kinywaji, ewe divai, badilika kuwa damu ya Yesu kwa ajili ya uponyaji kutoka. Baba, yeyote anayechukua hatua kwa imani kushiriki mezani, naomba nguvu ingine mwake. Kama amekuja na magonjwa jioni leo, akapate kuachiliwa kwa jina la Yesu. Yoyote ambaye anateswa na mapepo na majini, ninaomba kupitia agano jipya nguvu ya kuachiliwa iendelee ndani yake. Natamka meza hii ibarikiwe katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Baba, naomba kufanya katika jina la Yesu. Amen.
Baba, ninaomba na kuenda kushiriki mwili na damu ya Yesu jioni ya leo, roho yoyote ya mashaka, roho yoyote ya hofu ikapate kufa ndani yangu katika jina la Yesu. Baba, ninaomba kwa damu ya Yesu, kwa agano jipya, naposhiriki damu hii, Bwana, mzingiro wote wa dhambi, mzingiro wote wa dhambi, hata dhambi za siri, dhambi za utegemezi, ninaomba leo ukapate kuvunjika katika jina la Yesu. Ninakataa dhambi, ninakataa hasira, ninakataa chuki, ninakataa masengenyo, ninakataa uongo katika jina la Yesu. Sema, Baba, kwa jina la Yesu ninaomba, naposhiriki mwili huu na damu yangu, Bwana, magonjwa yoyote ya muda mrefu ndani yangu, ninaomba yakapate kufa na yasirudi tena katika jina la Yesu. Ndani ya masaa 24 muujiza wa uponyaji ukatokea ndani yangu kwa jina la Yesu. Mungu wa Elisha, Mungu wa Israeli, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, ninaomba Bwana, Ebeneza, El Shaddai, Mungu Jehova Rafa, ondoa upweke, ondoa uhitaji na umaskini katika maeneo yote ya maisha yangu. Naposhiriki mwili huu na damu hii, ninaomba roho ya uvivu, roho ya useme, roho ya kutojishughulisha ikafe ndani yangu, nikapokee nguvu mpya itakonipa ujasiri wa kutumikia wewe. Baba, ninaomba chochote kinachochelewesha maombi niliyoleta kwako kipate kufa leo katika jina la Yesu. Na kwenda kushiriki meza hii mwili na damu ya Yesu, ninaomba Bwana, watu walionisema mabaya, maneno magumu ambayo watu wamenisimama, ninaomba yafutike kwa damu ya Yesu, yafutike kwa damu ya Yesu. Ile walichosema kwamba tutaona, Baba, ukaone wewe. Naomba neema ya ushindi wa kudumu ndani ya masaa 24. Ninaomba muujiza kwenye maisha yangu. Wale waliotaka kunipa mtaji wakaachilie mtaji, wale waliotaka kunipa kazi wakanipe kazi, wale waliotaka kunipa biashara wakanipe biashara katika jina la Yesu. Ninashiriki mwili huu na damu hii kwa jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Amen. Naomba ushiriki kisha muombe Mungu kwa ajili ya chochote kilichokuzingira kwa dakika chache. Amen. Kama kuna mtu katikati yetu ni mgonjwa, naomba pita mbele. Kama unasikia shida au tabu yoyote, pita mbele. Damu ya Yesu inanena. Kama unahitaji pia kwa ajili ya kuachiliwa, unaweza kuwa na ugonjwa wa kawaida. Damu ya Yesu inanena. Unaweza kuwa na ugonjwa wa kawaida au ugonjwa usio wa kawaida. Naomba upite mbele. Kama kuna mtu pia anahitaji
anahitaji kuokoka, kama kuna mtu anahitaji kuokoka, uweze kupita. Kama kuna mtu anahitaji kuokoka, naomba apite mbele. Viongozi wa kanisa, naomba mkae nyuma watu wote. Viongozi wa kanisa, naomba mkae nyuma watu wote. Katika jina la Yesu. Baba, ugonjwa wote unanisumbua, yote ambayo amepita hapa, pokea uzima kwa jina la Yesu. Kila roho na maradhi yaliyokusumbua out. Kila aina ya mateso mwilini mwake out. Pokea uzima kwa damu ya Yesu. Magonjwa yasiwe tena katika mwili wako. Pokea neema ya Bwana katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Naomba muende kwa amani katika jina la Yesu. Amen. Mafuta hayo yapake kwenye mikono yako, muamini Mungu kwa ajili ya uponyaji. Haleluya. Amen. Basi ninaomba tusimame pamoja, tuseme sala Baba yetu uliye mbinguni. Mashemasi, naomba mnasaidia wachungaji. Mkiona mchungaji anabeba sio kitu cha busara, hiyo sio hekima. Naomba mnafanya fast, mnasaidia mambo yanakwenda mbio. Jiongezeni katika jina la Yesu. Tuko kwenye utumishi wa nyumba ya Bwana. Tufanye kazi kwa pamoja. Tumalize hiki kizunguzungushini pamoja. Haleluya. Tuombe sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Ufalme wako uje. Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Tupe leo riziki yetu kila siku. Samehe makosa yetu kama nasi tunavyosema tukosea. Situtie katika majaribu, bali tuepushe na yule mwovu. Kwani wako ni ufalme, nguvu, tukufu hata milele. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika mtamu wa Roho Mtakatifu uwe na sote sasa na hata milele. Amen. Hakika wema na fadhili za Bwana zitanifuata mimi siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele na milele. Amen. Naomba nyoshe mikono yako miwili juu tuweze kuachia baraka. Baba, watu wamekuja kujionyesha mbele zako jioni leo. Wameacha mambo mbalimbali nyumbani mwao. Mikono ambayo umewapa ndio inawapa utajiri, pesa na mahitaji yote. Inaachilia neema katika mikono hiyo. Chochote ambacho umeachilia uchumi au jambo lolote kwa ajili ya kuja kwenye ibada, inaomba muujiza wa kurejeshewa chochote kilichopotea. Mikono hii Bwana isiyo mikono ya bure, bali mikono ya baraka. Inapoenda kugusa wagonjwa wakapokea uzima. Inapoenda kufanya kazi zikaenda kuleta matunda, utukufu wako kaenda pamoja na. Wabariki watu wa mjini, wabariki shambani, wabariki nyumbani, wabariki kazini, katika jina la Yesu.
na watamka kuwa wamebarikiwa katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na wote tuseme amen. Mungu wa mbinguni akubariki sana kwa jina la Yesu. Naomba kama umekuja na sadaka uweze kuishika pale ulipo. Asante sana. Naomba uweze kuishika pale ulipo kama umekuja na sadaka jioni leo. Tuombe. Baba, asante kwa ajili ya watu wako ambao wamekuja jioni leo. Tazama wakasema wasije mikono mitupu. Ninaomba uibariki sadaka hii. Bwana, ninaomba kile wanachokiombea kupitia sadaka hii ikapate kujibiwa kwa jina la Yesu, na wote tuseme amen. Amen.